Ufuatao ni utabiri wa hali ya penzi wa saa 24 zijazo unaoletwa kwako na AzaBoi, jicho la mapenzi. Hali ya ukame utazikabili kapu ambazo zinasema love is not about money, love is about killing each other, na mambo ya unanipenda mi, unanizingatia, kapo hizi zitakumbwa na dhoruba, lakini kitu kizikakazoweza zaidi ni kupelekeana moto, maana mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Ufuatao ni utabiri wa hali ya penzi wa saa 24 zijazo unaoletwa kwako na AzaBoi, jicho la mapenzi. Wanaume wengi mida ya jioni ya saa 12 watachelewa kurudi majumbani kwao kwa ajili ya kwenda kutembelea michepuko yao. Hapo ndipo zitakaposika ngurumo laana kutoka kwa wake zao, lakini zitazimwa na kindege aina Ep1 mode watakachokiwa katika simu zao. Ujue kwenye watu wa mbele huwa wanajitahidi sana kwenye hatimiliki za movie. Mtu anaandaa movie anakuwa na hatimiliki ya kila kitu, ila ukija Bongo mwenye hatimiliki ya movie yako ni mtafsiri Juma Khan. Tunajua Squid Game ametoa episode mpaka ya 10, lakini Juma Khan, tukutane kwenye kigongo cha 132 Squid Game. Na ni wajinga sana, inafika mahala hadi movie ambazo tunaamini zimeshaisha kabisa wao wanakuambia na muendelezo. Unakuta movie ni ya Yesu, naambiwa tukutane sehemu ya 32. Je, Yuda atavipokea vipande 30 vya fedha au la? Aiche production. Oya. Oi. Vipi mwanangu? Ishara uko poa ngosha. Haya mambo ndo si ataki sasa. Nini tena ndugu? Bona nihitaje ngosa mimi. Ha. Sisi msukuma ndugu wangu unaonekana. Hata kama nampatia challenge mtu aliyetengeneza snap. Unapotengeneza miwani hakikisha inawatosha watu. Cheki kama hapa. Huu mwani ungepaswa ingie huko. Kwa mtu wa snap hapa kwa mtamuelezea kwa Kiingereza sasa. Hapa kwa kitu ambili aongeze hapa. Sio hapa. Amevofanya. Hapa kafaa vizuri. Sasa ukiugeuza huu mwani ukiangalia huko, umeona uko nani? Una ningine kama wafanya hivi. Kwa kitu inabidi akiongeze. Tunashauriana kama vijana. Najua naye anatafuta hela, anatafuta ugali. Kwa ni kushauriana, kujengana. Ni sio ukosoana. Asanteni.